Akiririza nnyo mu Allah.
sota sobola kwega ngale robi mpavuseko nilume nabye mbade manye bidala kadiene mundu mujisa mundu na yenga kajikwata akiriza nyomu Allah sota sobola kukola chata ya gana chokanga nori mpaka nyingi mpaka nyingi kadiene mpaka zori weziba nyingi haba uona magezi nitokolashi oroza sheshari misanga bama uma ukubayo vikati kubanda Ndichali chie mputu weli mchibina cha Mwalu wa niranga Jaja mputu Nai Mwini wakama nina hawa na ituke ndeli Mwoliye soronga kanze siranda nao Mse nanda nzile Mse siranda nao Mwoye abama zoko Aba gani Katiatoku kupato cha gendo Kupato uwela Kupato cha uwela Jepito minongabi ni moru kore sofa Mbitilifu Mbitilifu Zatuna amitegeza Amadu wanabona Chiza besi jeba mnichisele Beba na abawo zambu Bachireke mkono Luwachi baba bachireka mkono Ani nangi chinevuza Ababawo zambu bachireke mkono Beba waga waga bali Chiza besi jeba mnichisele Obute gata Yaji ya mabaganda baku ya santu kweza ta gemanyi Gemanyi na echo shigamberi ya siru kwa agu Ndangalo kere nchwe shimugambi Yaji ya Wena shigamba atalia ilia Tajia kuchikini Tali Echo ina shigamberi ya siru kwa agu Na yevo uchiongeri lako Uli raja chitengi Kosegeti Chokane mbobi waini kwa ya leti Abandu alina manja bada sokola kumukiri za kwega ta Otegeti Obajajia Anabanya nisola kumukiza kwega takubali Edi mtuwe kwareza Tasola kukiriza Nijajia chuti chinoloza Ania kumamua kutega tabuni Nesongo elimu 7 Wakati Kumanga yoweri